Hey! Hey! Ini sungura gani kwa watoto kwa tumbo yao? Ini dume gani kwa watoto kwa tumbo? Ini dume kwa watoto kwa tumbo yao. Iko na maboya na kwa watoto hii. Hey, ini sungura gani kwa watoto kwa tumbo na walikuwa wamekuwa hivi? Hey, hii dume, wewe hii dume ndio shoga. Hey, hii dume ndio shoga yao. Ah, iko na watoto wengi bana. Ai, watoto wengi manze. Na ni ndume, shida ni nini? Eh, ndume ah. Eh, hii ni gani hii mzee iko na watoto wengi hivi na ni ndume? Sasa kuna mudura. Eh, hapo kuna fetus. We, Maori. Maori ndio iko na watoto bana. Watoto wangapi? Na ni wengi. Ni tutoi, tumisha. Ai, si kodi na mboro, ikodi na makende, kwani? Ini sungura gani, ai? Hii breed, ini, ai, apana, ina hapa ingia Guinness World Record, ai. Ini gani, cheki kuna watoi na ni dume bana, ikodi na maboyo. Sindia watoto hapa, sindia watoi. Sindia watoi. Watu hindi ya wea shika watoto, Branton, Maori Mzungu bana, hii sungura yako ni dume neko na watoto kwa tumbo. Ndiyo mani meguliwa maboyo, hii ni sungura gani? Hariyo ingine imestuka. Imestuka inye, hii ni nini tui dish. Tupatia dogi sungura kweli. Kwa hili sindo tuliyumba ama ni Mungu. Iyo ni makosa ya Mungu, si yetu. Sasa nikwenda kukimpati kabisa. Labda. Lakini si watoto ni wadogo bado. Ah, amekufa dogi tradish. Lakini hii nyama, hii siwezi pea umbwa. Umbwa kweli? Umbwa na inisaidia yangi kufanya kitu yote. Kazi yake ni kukimbiza tu wase. Yende wase inakimbizanga waambie wazibaie. Kuna watu wangapi? Watu wangapi? Ni wengi, unajua kama hizi ni fetus, hizi hazi ya kuwa 1, 2, 3, 4, 5 ilikuwa imefikisha 5. Hii ni maini yake, hii maini ya tukuli. Maini kila kitu ya tumbo patia. Ya, hii kuli wangu hii ya adi. Unless huo ni mchinku China man. China makula makuli kwa hii. Ya, tuto hizi ni